katika mkusanyiko wa watoto wetu hapa wametoka mazingira mbalimbali. Tuna watoto pia wana magonjwa mbalimbali, lakini leo tunazungumzia magonjwa ya mlipuko, kwa mfano kipindupindu, kwa mfano tunachukulia amiba. Sasa basi, kwa mkusanyiko wanakusanyika watoto, tuna haja kubwa ya kuwachemshia maji kwa ajili ya kuepusha matumbo yao. Tuna haja pia kuosha vyombo vyao na vyombo vyao kwenye maji safi, lakini pia tuna haja kuwaweka kwenye mazingira mazuri wakati wanaopata chakula chao. Pia uhifadhi wa vyombo vyao, jinsi wanavyolala, jinsi wanavyocheza, jinsi wanavyoshiriki matendo yao mbalimbali. Lakini pia tuna umuhimu mkubwa wa kuwapatia matunda mbalimbali ili waweze kukua afya ya kimwili na kiakili pia. Hata kiroho pia itatusaidia pia watoto hawa waweze kukua. Lakini pia tunazungumzia swala mbalimbali, kwa mfano magonjwa ya kurithi. Lazima tujue hawa watoto tunawapima magonjwa ya kurithi. Kwa mfano sukari. Sukari ni jambo la msingi sana kucheki watoto wetu. Na magonjwa mbalimbali, kwa mfano sickle cell ni muhimu sana kwa watoto wao tunawapokea, lakini lazima tuwafanyie screening ya magonjwa mbalimbali. Tulipata kesi moja pale ya mtoto mmoja hawakufahamu. Mtoto ameenda kumpima, ameonekana na sukari 90. Sasa 90 mpaka leo mtoto yuko ICU. Lakini tungeweza kufanya screening mapema, tungeweza kugundua na tungeweza kuishi naye vizuri. Kwa hiyo pia nijaribu kuomba kituo hiki, maana nimesikia pia kuna nesi. Mimi niko tayari kushirikiana nao kwa niaba ya taasisi yetu ya UMO kuja kufanya vipimo mbalimbali kwa watoto wetu na hatimaye kuweka mazingira mazuri. Kama kutakuwa na shida yoyote, sisi kama UMO kupitia idara yetu ya afya tuko tayari kushirikiana nao. Pekee zaidi nipende kuwashukuru sana masista katika kituo hiki, kwanza kutupokea, lakini kingine ni kwamba wanafanya kazi kubwa ya kimungu kwa ajili ya kuwalea watoto wetu. Tunaelewa na tunatambua umuhimu mkubwa unaofanywa na kituo hiki. Sisi tunapenda kutoa shukrani nyingi za dhati kwa ushirikiano wao mkubwa waliouonyesha, kwanza kwa kutupokea na kupokea kile ambacho tumejaliwa kutoa kama sadaka. Vile vile nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wadau mbalimbali ambao tumeambatana nao. Naweza nikawataja, tuna watu wa ScanCode, tuna watu wa Phytoscience, na tuna watu wa Evergreen, watu wa mazingira, tuna waandishi pia Asheli Media kwa kazi kubwa wanaoifanya. Tunasema asante na tunawaombea katika kipindi hiki cha mfungo wa Kwaresma. Mungu awabariki sana. Leo hii tumepata mwaliko wa kuja kushirikiana na wenzetu wa UMO kwa ajili ya kuwaona watoto masista na kujua ni jinsi gani wanafanya malezi yao na makuzi juu ya hawa watoto. Mimi niseme tu kwa mwezi huu wa Kwaresma kufanya majitoleo, mwezi huu wa Ramadhani kufanya majitoleo ni baraka. Niwaalike taasisi mbalimbali kuona na kuwatolea watoto walioko katika mazingira kama haya ili kuweza kuongeza baraka na kuweza kurahisisha malezi juu ya watoto wanaokaa katika makao au malezi ya vituo mbalimbali. Kama ScanCode tumejifunza vitu vingi sana siku leo kutembelea hapa kwa masista, na kimsingi ni kwamba tumejifunza vingi, lakini tuko tayari kushirikiana na taasisi ya UMO pale ambapo kutakuwa na tukio lolote la matendo ya huruma ama tukio lolote ambalo litakuwa linahusu jamii. Sisi kama ScanCode ni sehemu ya jamii na tuko tayari kutoa kile ambacho tutakuwa tumejaliwa kwa wale wenye mahitaji. Lakini kwa kweli leo tumefarijika sana hapa, tumeona kazi kubwa ambayo inafanywa na masista katika kuwalea hawa watoto ambao wametoka katika mazingira tofauti. Hakuna kazi kubwa na ngumu kama kuwalea watoto ambao wametoka katika mazingira tofauti. Kwa kweli hawa masista wanafanya kazi kubwa sana, na niwaombe wadau mbalimbali, niombe serikali iwe na jicho la tatu katika kuangalia kituo hiki, kuweza kuwasaidia hawa masista na kituo hiki ili kiweze kuwalea hawa watoto katika mazingira yaliyo bora, lakini mazingira ambayo yatawawezesha kutimiza ndoto zao. Mimi kwa majina naitwa Sister Immaculata Karimu Mbiga, na shukuru taasisi ya UMO kwa kuja hapa kwa kushirikiana na sisi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa upendo wao na ukarimu wao walioonyesha kwetu siku ya leo.